Moga bu jere buksim. Okay, 1, 2, 3, go. Hebu look at this. Upi desa. Upi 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 upi. Ha, jaribu tena. Ni rudi. Okay, na pia nipige hii picha. Tafadhali. Hata ndio nipige. Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Wacha hili mtumba. Na pia usisahau hii. Nani kama wewe? Hata kitu nene. Kuna mwingine. Hakuni mungu nikiwa na wewe. Mungu. Waku ambuliwa. Waku ambuliwa. Waku heshimiwa. One, two. Mungu. Waku pewa shifa. Waku pewa. Mwana ilu kisi. Ndio ile maji bari. Oi. Funga maji. Dadi. Ndio maji. Hebu nijaribu nyingine. Hiyo kama jaa. Kwa maji. Upige hii, upige hii kwa maji sasa. Ndio kiduka. Hebu nipige. Ya, man, Six seconds. Me? On the way. Apana, see. 1, 2, 3.